Mimi mwenyewe Uhuru Kenyatta, I was his personal assistant. He was my best buddy. Tulikuwa tunakula pamoja, tunakunywa pamoja, anatembea kwangu, natembea kwake, watoto wetu walikuwa marafiki, mabibi zetu walikuwa marafiki. Aliposhikana na wewe akanigeuka mimi anataka kunifunga. That is why we fear. I must tell you today because the tibaka mwire. That is why when Uhuru Kenyatta before ashikana na wewe alikuwa anaenda kanisani kila Jumapili. Mliposhikana hakwenda kanisani tena. That is why tuko na wasiwasi. Lakini if you are sure hakuna kitu tafanyika kwa rais wetu mkipatana muendelee. Lakini sisi katika area hii tunaogopa. Katiguo. Muda chokija kana haraka kiriatea. Muda chokija kana haraka kiriatea. No egejire muthuri uyu lakini hatuna ubaya former prime minister. Wewe umpegania second liberation, we respect you. We respect your democratic credentials as a senior citizen. And nobody has any problem. What we are saying, former prime minister, what is the purpose of elections? Elections are won and lost. Once you win, you govern. Once you lose, you become the opposition. But the kind of mongrel that Uhuru Kenyatta created in 2018, you could not tell who is opposition and who is government. And that is why there was theft of public resources, because there was no opposition to check anybody. So we are saying ourselves, come we talk, but you and your people cannot join our government. It is not possible because there is no constitutional provision, and we also cannot accept it because you mess us up the way you messed Uhuru Kenyatta. We cannot agree. Nie jana yohoro ama na nie gawa diriaga kwa mudu. Jana yohoro ama ryo hia. Na ugade mwira tondu niwe waria ndo icho kondo anaria ndingia mwira. Ara ugade turetigira miario. Ti miario turetigira niwe turetigira. Ni uri atuikire na Uhuru wa Kenyatta. Na no, and we are still crying for our child, Uhuru Kenyatta. We pray for him so that God can heal his heart. Because we don't know what happened after the handshake. He was a great man. He was a great leader. He was compassionate. After that handshake, he became brutal. He became dictatorial. He became intolerant. We don't know what happened. We pray God to heal our son, Uhuru Kenyatta, to come back home and work with us. We love him the way we used to love him, and we stay together so that we can build this country together. Adwa gorika dasho kage idia wida muruto. Mheshimiwa Prime Minister, karibu hapa kwa mazishi ya Maumau. Babako mzazi, Jaramogi, tulimtambua sana kwa kupigania wanyonge. Hasa alipigania watu ya Maumau. Na ndiye aliandika kitabu akasema Not Yet Uhuru. Kwa sababu Uhuru ulipatikana lakini mashamba haikupatikana. And he was right and he was on spot on. Wewe umejulikana kwa kupigania haki ya Wakenya wale wanyonge. Ningekuuliza kwa heshima, uige baba yako, pigania mashamba ya Maumau. Na wale ambaye wako na hiyo mashamba unawajua ni marafiki zako. Utusaidie hapo. Katiguo, atutaidhie. Eni. Babake alikuwa shupavu. Na mimi namheshimu sana babake huyu kiongozi wetu. Because he fought for our land. Even Zaile Mzee Jomo Kenyatta alikufa 1978. Huyu Mzee Jaramogi alikuwa amefukuzwa kwa KANU. Akakatazwa kusimama. Rais Moi akamrudisha. Aende apiganie kiti 1979. Akaenda akatoa hotuba akasema hata kama amekubaliwa kusimama akakode mambo ya land grabbing akafukuzwa tena. Kwa hivyo yeye amekuwa consistent kwa kupigania. Ningetaka kwa heshima huyu kijana wake shupafu nimuulize pia atusaidie. Kwa hii mashamba yetu iko na watu hapa ekari 1100, ekari 1030, watusaidie. Hao watu ya Maumau wako hapa, wapata eka mbili, eka tatu, alafu nao wakae sawa sawa. Mimi nimeulizwa mambo matatu, manne. Ya kwanza, tumesema huyu mzee alikuwa anachota maji. Mimi niseme mambo ya barabara,
kutoka Idangani, Gurika, Kajwere, mpaka Kanyerere. Hiyo niyo mleda? Yeah. Hiyo niyo tuwale kumogu tuwe kura. Amuti ya tuwe hile? Na tukigwa hizyo tuwe ya doa wera. Yeah? Hiyo ya kiara hoke. Okay? Nyabe guhe maijini ya moke magishore madhime. Yeah? Tushoke okahora. Okahora tumisha liyebesha. Tuko na shida ya mabarabara kachi ni mheshimiwa. Hii mabarabara yote imesimama. Mambo yote ilikuwa imeenda mzuri mpaka tulisiku tulipata hardship. Hiyo mabarabara yote ikasimama. All of them. All projects in this region came to a halt. Dio sahi, rais na mimi tunaanza kufufua. Tulipofika pale na nilisema Kasarani. Tulikuta kwa store yetu ya pesa pale National Treasury. It was empty. Hata panya ilikuwa imetoroka, hakuna kitu ya kukula. Sasa ndio tunangangana left, right and center kujaribu kurudisha hii uchumi kwa laini. And I want to say, because the media you are here, for the avoidance of doubt, the economy has started showing signs of recovery. And the yardstick is one. For the first time in 7 years, the government, the national government, has released all monies owed to the counties before the end of the financial year on June 30th. All monies for 280 constituency, waibunge wote tumewapatia pesa ya CDF, because the economy has started to recover. So tutatembea pole pole, lakini bele iko sawa. So wacha kiaraho wakuje, tuchore hiyo barabara, tutaogea na rais, tutaitafutia pesa, na hiyo barabara tutajenga. Mambo ya stima pia, wamesema huyu mzee aliwekewa stima, na ni watu wanne peke yake. Hiyo ni makosa. So kiaraho ukuje tena, ni kupatie maijinia, waende wapime stima ile watu yote hiko area hiyo, hata hao wawekewe. So that tukiwa kwa Inoro jioni wanaweza kutuona. Sisi, mheshimiwa former Prime Minister, unlike you and your hardship brother, we don't use police and administration to do our politics. When we came here, police hawa, walikatasa dege yangu kuaguka hapa ati nisiobe kura. Machief walikuwa naenda nyumba kwa nyumba wakitafuta signature ya BBI. Hao machief tumewapangia kazi ya kupigana na pombe, na kuregister farmers, na kuregister wale mama na wazee wa 70 years. Hiyo diyo kazi yao. Kazi ya polisi hapana siasa, kazi ya administration hapana siasa. Kuanzia wiki ijayo, wale wa mama wetu na wazee wamefikisha miaka 70, na wapati pesa, watakuja kuandikishwa, watapata pesa yao. Ile bolea tulipatia nyinyi, kuna wale wengine hawakujiandikisha, tutafanya phase 2 registration, ndio mpate bolea. Nimesikia former governor rafiki yangu sana, Mwangi wa Iria. My brother, I've heard you. Ukisema vile unatetea watu. Na ni mzuri. Hata sisi kazi yetu ni kutetea watu. Siku ulikuwa governor, na ile serikali ya handshake, fertilizer ilikuwa 7,000, siku kusikia. Muli musikia kiongea? Sasa, tumeteremusha from 7,000 to 2,500. Bono napeleka watu kwa barabara. Sisi tumeingia, tumekuta hii wazee wa 70 years, hawakuwa melipwa 16 months, wamewachiliwa. Mwangi wa Iria kwa nini kutetea hii wazee? Sasa wote tumewapatia pesa yao, wanapata pesa before the 28th of every month. Let's be honest. Let's be honest. Let's be truthful people. You have no record ya kutetea mtu yeyote. Watu hawa waliangaishwa na serikali ya handshake. Hizi barabara zote zilisimama, hamukuongea. Sasa mnasema tunatetea haki ya wananchi. Fertilizer ikiwa shilingi 7,500 kwa serikali ya handshake, kwa nini hamkufanya maandamano? Saa hii tumeteremusha ni 2,500. Maandamano ni ya kazi gani? Eh? Katibu wa Dwaito? Ni maragia. Na leo ni kemara tuira. Mtu tigidhie.
Mututigithie. Bwana, former Prime Minister, I agree with you 100%. Our constitution has express provision for demonstrations, picketing, and all that goes with it. That is true. And that is why we allowed you and your people to do it. But what you did was not demonstration. Ilikuwa ni kuharibu mali ya wa Kenya. Ilikuwa ni kupora mali ya wa Kenya. Ilikuwa ni wizi ya mali ya watu ya Kenya. Ilikuwa ni kupiga polisi na mawe. Those were not demonstrations. That was theft. It was looting. It was destruction of property. That cannot be allowed in this republic. Lakini kubuza mali ya mtu. Mwe. Hasa. Hasa. Hata kama mnataka kuharibu ya wa Kenya, muharibu kwenu. Hawa watu ya Mount Kenya hawa, kazi yao ni kutafuta mali na kulinda mali. These people do not know anything about destruction of property. Their work is to look for property and to protect property. Katiguo, nadio mwangi wa iria, na wale wengine munafuata hiyo maneno ya maandamano from this region. We don't understand you. Our community is for looking and putting together and protecting and enhancing. Kawira yutu tiko shajina kuramata. So watu wala wasemu hii wanaenda kuharibu mali ya watu ati ni maandamano. Nilisikia wengine wanasema ati Kenya itakanywa mara mbili. Kenya gani? Hii ya William Ruto na Rigathi Gachagua? Inawezekana kweli? So wacha tukue, let's be honest with each other, former Prime Minister. You demonstrate, you picket, but let it be peaceful. And this country, all the demonstrations you have led, none has ever been peaceful. They have all been violent. And that is why the government will not allow any demonstration anywhere in this country going forward. Haitawezekana. Hiyo I'm telling you ukiwa hapa. Si mimi niko? Niko. Niko. Mambo ya IDPs, kiarahu wamesema hii kambi hiko hapa, ni kweli ni aibu kwetu. And what happened, kiarahu, you know, you say you don't know what went wrong. Our president then, Uhuru Kenyatta, lost focus. Akaenda kwa mambo ya BBI and other useless things. That is why all these things came to a stop. Wewe kiarahu kuja, tufufue hiyo maneno, tulipe hiyo shamba, tupatie watu mashamba yao, waendele na maisha yao. Wacha tufanya hiyo kazi. Wacha tufanya hiyo kazi. Kwa hivyo mimi, ningetaka Prime Minister umesema niko na deni ya huyu mzee, that is true. You are right. Huyu kiboko brigadier aliomba Rais William Ruto ya kwamba anajua pahali shujaa wetu Field Marshal Kimathi alizikwa. Na rais akakubali, apewe nafasi na wengine, tuende kamiti itafutwe. Lakini wiki moja tu kabla hatujapanga, akakuwa na shida. Now we were waiting for him to get well. And I was monitoring his performance akiendelea, ndio ametuacha. That commitment is still there. And I am going to call a meeting of 10 leaders of Mau Mau, the senior ones, from the 11 counties ya Mlima Kenya, wakuje pange la kwangu Sagana, tupange, waende kamete wakae, hata kama ni mwezi moja, mwezi mbili. Prime Minister umesema utakuja huko, ujiunge na hawa, karibu. Wewe unajua kamete vizuri. Na wewe umesema mimi sijui kamete, it is true. Lakini Rais Uhuru Kenyatta na wewe mulikuwa mnipangia kwenda kamete, Mungu akakataa. Sini Mungu alikataa. Aliniwekelea makesi ya uongo, atinifungwe. Ati kwa sababu nimekataa kuunga huyu mzee mkono. Na mimi sikuwa na maneno. I had my right and choice ya William Ruto. So mimi, it's true, I have no experience in kamete. And God amenisaidia, mulitaka niende hapo, Mungu akaniokoa. So wewe tutakualika, kuja tusaidiane, from your experience in kamete, if there is some useful information you can offer, tusaidiane. Finally, former Prime Minister, my brother, hatukatai salamu, hatukatai maongeo. Najua kikwetu, maybe huyu governor atakwambia. Aluga modu wa narumone nyamu ujiruli. Ona kanyoku wake kate? What we say, somebody who has been beaten by a black snake, even when you see a black pot, you run away. And it's good I tell you today, because you are here and you have raised the matter. We fear you.
The reason ulikuja utakapata na mtoto wetu Kenya, Uhuru Kenyatta alikuwa mtu mzuri. Alitupenda. Alitufanyia kazi. Mliposhikana na yeye akageuka. Akija kwako alikuwa anacheka. Akija hapa ako na makasiriko. Tukakuwa na wasiwasi. That is the reason, and I must tell you that is why tukisikia mambo ya salamu tunakuwa na uoga.